Mats, Madu, we are the children, we are the children of God. Come, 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 we change our world, we have what it takes to do it smart and make it smart. Welcome to our Smart Do. Kewa wanafunzi wa darasa la saba. Naam. Katika kipindi cha leo tukiendelea na mtaala wa darasa la saba ni kuwa naweza kuzingatia kuhusu viwandani. Viwandani. Unapoangalia kuhusu viwandani ni mahali au ni mahali pa kuundia bidhaa, mahali pa kutengenezea bidhaa. Bidhaa kama vile gari, gari bidhaa. Bidhaa zitaje kama vile kama vile tarakilishi ni bidhaa. Unapoangalia kuna mahali maalum ambapo bidhaa zenyewe zilitengenezewa, ambapo inaitwa kiwandani, wengine viwandani. Unapoangalia viwandani, yani mahali pa kuudia bidhaa, sema ni mahali pa kutengenezea ama kuudia bidhaa. Katika mtaala darasa la saba kuna maneno ambayo unastahili kukita mizizi. Licha kwa viwandani wali vikubwa, unasema kuna seremara, kuna vifaa vya uhunzi, kuna vifaa vya uwashi, kabla kuna vifaa vya tutasema ni vifaa vya ufinyanzi. Kwa hivyo kuna vifaa tofauti tofauti. Na hivyo tunaweza kuangalia kuhusu kulingana na seremara, tunaweza kuangalia majina kama vile fuawe. Fuawe ni tunaona hivi mwaka 2013. Kipi ni kifaa cha uhunzi? Ufuare ni kifaa cha uhunzi, kitumiwa kufulia vyuma. Kwa hivyo fua ni chuma kinachotumia kuwekea vyuma vinapofuliwa, huitwa fuare, kifaa cha kufulia vyuma. Vile vile tutaangalia majina kama vile generator. Sio maana ya generator sana. Nani kwao kuna generator? Na generator yenyewe inatumia ufaini kwenu na Juma. Naam, natumika vipi? Naam, natumika kupasha umeme. Umeme ukipotea kwenye kiwanda, una generator, umeme kupasha umeme. Vile vile kuna tarakilishi, yani vile vile itongamizi, ama kompyuta. Utumie faini, upiwa kuhifadhi umateni ama kuhifadhi ujumbe. Fecha kuhifadhia ujumbe fulani. Ni tarakilishi. Tarakilishi wanaifaa tofauti kabla ina kipanya na vinginevyo. Kwa hivyo unapoangalia vifaa vya viwandani, vile vile kuna cherehani. Kulingana sana basi, cherehani nini? Cherehani hutumika nani? Na mshonaji. Mshonaji wa nini? Wa nguo. Na mama wa viatu. Na wa nguo. Kwa hivyo cherehani hutumiwa kushona nguo. Tumia na mshonaji ya ule kushona nguo. Ndio tunatamwa na utepe, atao kupima urefu na kadhalika. Unapoangalia vile vile kuna vipuri. Jengi la kuangalia ni vipuri. Vipuri ni kuna vipuri na vipuri. Vipuri ni vipuri ni vifaa vya kurekebisha gari, vya kurekebisha gari. Barua kumwene na spare parts, kurekebishia mtambo. Vinatumika sana sana na muhandisi. Muhandisi nani? Na muhandisi ni mtu anayetengeneza na kurekebisha mitambo. Kurekebishia, utumia kurekebishia mitambo. Kwa mfano tarakilishi ikiharibika, unanunulia vipuri. Gari ikiharibika, unanunulia vipuri. Wapo ni cherehani kimeharibika, unaweza kununua vipuri, yani hizo vifaa tofauti tofauti ambazo tunua ili kuundia au kutengeneza upya kifaa chenyewe. Na kwa vile kuna vifaa vya gari, angalia kwenye gari kuna spana utumia kukazia nati. Na mkaangalia kuna usukani, usiku na dereva anaongoza gari, ile steering kwa lugha ya kimombo. Vile vile kuna kichemuo. Kichemuo ni exhaust. Kifaa unachotumika na kinachotoa moshi kwenye
Garasema wanafunzi watukutu walikuwa kitoa moshi kama kichemu kwenye misara, yani alipokuwa kuvuta sigara. Kwa hiyo unapoangalia vifaa vya gari, kuna kichemuo, kuna ustani, kuna spana vinginevyo. Kwa unapoangalia pia msamiati darasa la saba na kita mizizi kwenye maneno haya, licha ya kuna maneno mengine kama vile uhunzi, kama vile mvuo au mvukuto, ile ya kulizia moto inatoa moto. Unapoangalia muhunzi anapochomelea vyuma, kuna vifaa ambavyo tunavyotumia kutoa moto, aidha mvuo au mvukuto. Lakini hiyo tutasoma kwenye kipindi kingine cha kuangalia viwandani kwa jumla, sasa seremala, uhunzi, uwashi na vile vile angalia ufinyanzi. Lakini kwenye kipindi cha leo tafika hapo. Asanteni.